Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Mkokoto nombe ticha na kwa misha mpira wafuni. Wow. Penatile mudafri yaya. Anakwamisha mpira wafuni mudafri yaya. Mpira ukienda karika kule. Maeneo ambako ndege hupenda kutagia kiotani. Engo ya kushoto mwalango la kaskazini. Wow. Anakunjua mbavu Faruk Shikalo, lakini wapi, mpira ulikuwa juu sana ule. Tumsikilize Paul Godfrey Boxer nyanganywa. Paul Godfrey Boxer. Goli. Goli. Anapiga mikono mara mbili akisha ameweka masikioni. Atakuwa anamkumbuka rafiki yake Heriti ya Makambo, alikuwa marafiki kweli kweli hawa. Piga penalty kati kati, Benedict Haule anakwenda kupiga penalty ile, akikosa Yanga akipata anavuka. Nikola wa dada, moja mbili tatu wa dada. Goli hizo za penalty ile. Ninja akikosa tu walete. Abdullah Shaibu Ninja katika ardhi ya nyumbani mbele ya nduguze. Ninja bonge moja la penalty. Wow. Abdullah Shaibu Ninja, American Ninja, best penalty kabisa, nambari moja toka mikoa jiwanze kupiga. Daniel Amo anakwenda kupiga sasa. Daniel Amo amekosa. Amekosa Daniel Amo. Faruk Shikalo ameicheza penalty. Faruk Shikalo anataka kuibuka shujaa hapa, ameicheza penalty. Ni zawadi Peter Mauya. Ana dhamana ya kuibeba Yanga. Yanga akipata penalty finali. Zawadi Peter Mauya, sasa tusikilize penalty ile, moja mbili tatu. Zawadi Peter Mauya.